اسا عمو ما سؤال ما بي شغله زيد ما بيغي عمري تاجاري اترا كالف 30 ريال عمري خيري لنا تو ما بيس اسا تينا اي هو سيها ام بو هيسيه انت حدا عندي كتوي ام بو تقدر كودا هو فيلوني هو فيلوني معناه ايه معامله كما اي نيني وينه اوكي ما عمل اي نبيعي يا كان اوكي نبيعي ان غلاني تخدر عندي كهيمه تو برابر ونجي مين ما بي ترا غاري اسكوم بي ترا كاري 106 اخري لتت يو في لون نايو اوكي مين كشيلا بقى ثينا فسيرا تشي مايز نكون رما جيبو واحد نمبر تو ده نمبر 2 بي نشوف فغان نمبر 1 مو نشوف فغان زيد دي هديه مون تو تكون ردو تشي اوتشا تشا مين هاجي تخبر 100 ان سوغي تاتو سوغي يعني mpe dolari 100 mwambie na mpa pesa za Saudi isepa swage tano mpe dolari 100 mpe 100 mpe mwambie baada ya wakati tahada kunruda pesa za okay kaza sita kumuru na tishigo okay chimaliza mpe gari ya kumuru wapisi mtihani pisigo mpe gari kabure okay mpe gari mwambie badilia na mpe laptop Oke, saya minum kurut dayu. Tadi aku enak kasu sampai sabti ya. Oke. Cuma kita akan nombor imbi. Nombor imbi ini ijara. Nombor in tatu ni ja'ala. Sebab basi itu cuoce. Nombor ini ni bayi, lakini ni bayi bila sarf. Pesa ka pesa. Nombor in tano ni deni iyo maana hiyo vile ni qard kunt pasi hizo maana nambari hii ya kamba ni komi tatu ne tano sita nambari sita hii ni hadia ni maana ni hiba katika fiqh wado hiba hiyo sasa hiyo hadia ni kitu mape special tu katika hiba mpe gari na ina mpe laptop hiyo huwa ni bei nayo bei mukayaba maana kubadilana na zintu ka zintu tamu pesa na kubadilana na pesa ka pesa uvila sarf na kubadilana na pesa ka zintu uvila bei ya adi na tarja kwa nna mkasa ni bishani kana na kasa isa shita kiingia karka mnango wa bei za sura shita kode ka mnango wa bei صوتي واضح عندك نمبر هاتو شو صوتي واضح زايدي برا بس اوكي اذا جنجي كا بيع كودا بيع اسا ساس هديو نكو بدل نوازين تو زين اركاني نايو نظام يا مشايخ ما شاء الله معني كل شيء تو كنظام چند اگر کم ننگو آسا تخص ارکان الصلاة شروط الصلاة زیکو مبتلاتی ناو بیعی نجسیو ناو ارکانی ناو شروطی ناو مبتلاتی آیا هفیلوی مبتلاتی لیکن هو بطیق کم بے اوکی ارکانی زا بیعی نینیو نی ستا یا کان ران ازو زیر ہم بگیز زنگو بدل نوا مانا ازو زیر ہم بگیز زنگو بدل نوا دے نیزو پیسا نا العوضانی نی پیسا نا ایو چینتو چنکو زوا na so lazima kwa pesa na chintu kadra kwa chintu ka chintu ambo kwa pesa ka pesa chimaiza kwa alaqidani alaqidani ni watu walwao au wana kiko katika contrato mtu na kuo na mtu na kuzo chimaiza iko siga iko hizo kodi zina kodo hapo ni kuuze kadha na amini uze kadha isa hizi ni sharti ni rukuni sita iwadhi mbili akdi mbili watu wawili wanafanya akdi na hizo kodi zinakodoa na kila katika rukuni hii ina sharti zake yakaanza changale sharti za iwadhani hizo zitu zangu badilanoa zinao sharti gani ni sharti tano ziko katika iwadhi hizi mbigize yakaanza nikakuayo chindu chochawe na kuzo takadira kumpa mtu
chimom kononi kako ambacho kwa mahala kharibu yawe tahadro ukhadiri muwiza muntu chintu chave bolela mambe shipatroa na khuwiza avemi mfano gari bozela mambe muntu gari ibozela polisi na kumera kish patroa na kumbuka gari za kiego bezo na khuwiza gari ya 1500 ispatroa tahuni kiga bisa yetu mpapesa mde gari cha kupatroa maana cha fikhenemi tatraundi be hayi mfijabuizo chintu chawe takhadiro kumpa umuntu suluwa maalumun lakini apa isa iyo chintu chibozela hukhadiruwa kuzowa chewa omuntu awe na muwizo ye ndiye takhadiro kenda kipata fanya omuntu teto na iwoyo lakini hukhadiri kenda mkuwe lakini unazo nguvu takhadira kenda mkuwe uje apo takhadira bakhuwizewe enda takake chimaiza maalumun kwa chintu chawe na kuzo china iwoa na iwo khya sifuze maana ka kwaivene biru yatin ka kwaivene in kana muayyana in chacho chintu muayyan maana muayyan chintu specific ina ikana gari fulani nambari fulani kalora fulani ama bi sifatin icho mundu kuona ye lakini na iwa sifuze na iwa kwao ni Toyota Corolla mpia maka uyu amani gari mapi ina ingine Toyota Prius chaina iwe kamili chindu chaina muwizo husiha nayo ana ama na iwe sifuze iwe vilwa dhima ama na awone nafsi muayyan sharti ya tatu saizi sharti mbili sharti ya tatu mubahu naf'i mutlaqan ni chintu ni mubaha kutumikilo wake chindu hicho chawe na kuzo isiwe kwa ni khamri sababu khamri suo mubaha tumikilo mutlaqan ambo isiwe kama amba kwa sababu amba hujuza tumikilo lakini suo mutlaqan ka muqayyad tumikilo karka kuwinda ambo kuinda mbuzi maana kama sharti mba hukhiruwa mtu kumilka isa madamu chintu kama sharti hayuzowi iko hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam rebeo kakuwa ambaye na kuzua na pesa ze na sharti yane na tayanoba sharti yane ni kwa chintu hicho ni tahara chintu ni jisi ukadiri kuuza lakini najisi kwa namna mbili iko najisul aini iko chintu ni jisi ba ainie kama amba kama mane manne na ai chintu aslini ni jisi mazi lakini iko chintu mutanajisi cho chintu mutanajisi ukadiri kushowa hadi bicho angu idirshe ni jisi khadro kuzoyo ta sayno sulu uza karakhis lakini madamu mtu khadro ko shahidi bi okay wa mamluku ni chintu khadro kwa mtu khadro ku milka maana iko na mtu na kuuzo kwa ni milki chintu hicho mamluku ni chintu cha milki go ukhadiri kuza chintu cha milki chintu cha watu isa ziko hali ziko tawafuru shuruti sharti zote zipatikana wabii ni barabara ta lam tatawaffar sharti asikupatikana la yasih haisih bei kama hiyo chimaize kwa hali nyingine tawaffarat fi baadh aliwadh tatafarraq safaha safaqa fanya we uze zintu nyingi baadhi ya zintu sharti sipatikana sipatikane baadhi ya zingine asikupatikana mfano tete boxi we tre laptop ranike tre mobile tre zintu mape zingine tre mobile la mnan hatu laptop mambe muntu box inzi mai mina khuza ka kada mambigo isa baada ibe ku akto ma pesa itambile ka kwa okay sharti ka chingereza huvilwa prerequisite na ka taarifu ya arabu ya sharti huma anche ni chintu ma yalzamu min adamihi aladam wala yalzamu min wujudihi wujudu wala adam ni chintu chitowowa huwa basi iyo chintu ntaku maana icho sharti tozela wanta kubei ichiza kwa iko sharti wanta kubei na kinendo hapa na sharti ntano si chizukuri ilo za iwadhi izi kwa hu khadiru ahtaloa inaibikana ni mubaha tumikiloa ni tahara na hu chintu china kuzua icho omenewe ndi humilko Isa mtu uto katika boxi chini tu katika sanduku tigo laptop moja dewe laptop moja tu na telefono moja tigo
na tire chintu mape chingine cha the tire chiwo mape isa uzize baada ya kuuza utomae pesa ya fikhena ka 2000 cha the chimaiza baada ya ibile kwa yo telefono ni moyo nda kuboga soba yake sana za 2000 tomeo tafanywa wapi mashekha wa khalifene wako wengine wadige tana na madhabu kwa haisihi wengine wahadige kwa hiyo fanywa tatafarraqu lsafaqa isa ukhimishoa tena iyo suu yake niniyo ni simu zuo zote hongola khima sukuni huzuwa kamu simu iyo mubahe angaloi pesa zaya muwizo hongola khima sukuni telefono ni kamu laptop ni kamu buku iyo ni kamu chimaizi hongola percentage ya telefono iyo ibozela iyo numa hufanya wapoa discount mtu huyo hupoa percentage hupunguzwa pesa hurudula pesa hizo na simu kuloa hupoa hizo mbili zingine. Okay, chimaliza chanaambia itakuwa aljahala iko mara chintu icho chawe na kuo khadiri kupata maalumati kamili information kamili ko chintu mape hisi we takuo lakini ukhiroa maana hukhirowa wikwawe na kizakiwa chintu chawe na kuwe ka information kamili ziko baadhi ya maalumati sio lazima kiwa kama ni chon chintu shadaratu ya hisi chintu mapi shadara for example mtenda mbila uzi tenda mbila tenda kiwombi uziko lakini ntu pimiloa kamula kila ntenda maana ni gareme kamu na waka jumla hii ni kiwomoi na ntenda maana ni nkuu ama ni kati na kati ama ni zihaba lakini hisi gharama zi kile shitenda chivoi iyo haidibi ama mfano mwingine da mundu itiki sio lazima wekie kama ni hundru ama ni kalora gani ndani ambayo itakuwa ila da maana sio lazima wekh fungua kwa wewe na kutinda sharti hata kupiga biga kuangala wako watu wengine Saudia wasura hukhiri la kamba fungua jiza kwa ila da isaba stare na kwa watu hawakhiri fungua hawa watakasarata na iyo chintu sio kwa ni chihaba iyo chintu haisowi ya pili kwa ni iko dharura ambo haja isa wa mtu mitiki yote cha fungua chaina kuja zgawe gawe ni mbagi laki chwa kila mtu nafungua na kulata numa hayuziki na kama mfano mtu chaina kuza numba isa iyo foundation yake ya do asasiyat kachimino da jidari kwa ina kutumba ibohoi kwa ngala jidari ya numba yu kana ni barabara iyo maanaye huwa ni dibu isa iyo hafisho atakuwa sio lazima kuangala na chimaiza iyo chintu cho chabe hisi besharti ntatu chintu chabe hisi kwacho ni chintu cha haba tu sio ujahili mkuu hisi chintu batarafa chintu hicho na ni chintu ka dharura mbuka haja na chiyo iko mara kadara kwa ni chintu asliye bacho hashko kusudiloa fanya na kuya mbuzi na umimba vehisi mimbane umamimbili umamanashke mbuzi muke mbuzi mubli ambo hisi mimbani kake o mimbani fire ba lakini wena kwa mbuzi na umimba takambila mbuzi una umimba ka kadha takadira kuwa kasabu asili tuna kuwa o mana mimbani na muga mama ewe ghair fi ghair al maqsud asalatan asli ayo humpendi oyo on mazaidi tu lakini ichiwawe na sulu kuwa o mimbani na ambia mtu mbuzi umi simpendi mina sulu kuwa chijana chumundani kaka mtakuna uwezo iyo haisihi kasabu iku jahala hapo. Okay, chimaliza iko niyo iko awantu wawili wanakuza nuzintu nao iko masharti yao iko kasabu shiko zile sharti za iyo arkani shiko zile aqidani na iwadani na siga isa awantu wawili au ni niyo sharti gani suluwa chitowa izi sharti awantu hakadiri kuza chintu yakandra omuntu kwa ijaizu tasarrufu ni muntu hakadiru tasarrufa. Ni nani wa mtu jaizu tasarufu? Ni mtu kwa yeye ni mtu balighi yokuwa, ni mtu aqili, ni mtu nazomirize, sio mtu jinire. Ndio balighi maana sio maana, sio mtu jinire. Ya tatu kwa ni mtu rashid. Hata Qur'ani mujuru dhukuri ila katika suratu nisa hadiye fa in anastu minhum rushdan fadfa'u ilayhi amwalahum. Mtu au yatima mudaita kubaligha tu kwa rashidi kubaligha haitoshi, hadi wapeni pesa zao na khadi wala tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Watu ni opposite ya rashidi ni mtu safihi,
safihi ni mtu haisikh tasarufa pesa huga zintu israfu surufu mara surufa kaka haramu isa wako wantu akhiru loyo kufanya tasarufu na wantu awo ni wantu lamna antatu ambo lamna ane maanisha dini balighi aqili rashidi aksi yake niyo itakuwa ni mtu mwana ambo ni mtu jinire ambo ni mtu safihi isa na awantu urebo wa tasarufu lamna ambi wako uko mtu rebela kasabu kudora haki ya wantu rebela kusurufa akhir loy kuwe ambu kuuza kasabu kahaki ya wantu wengine uyu vila muflisi ni mtu na kuwilua madeni almuflis na kuwilua deni ningi pesa zae nazo na deni ningi ye nazo alfu moi lakini kuwilua alfu tatu isa mtu uyu hakiri lowe kusurufa kuwe chindu ambu kuuza lakini ni serikali humrebo ni serikali ya Islamu huwa wantu na mdaawata kwa aina kuwilua deni ningi yenu mafanyo wa band hureboa khadiri kwa chitu chimaiza ni mtu muflisi oyo chimaiza mingine nani wako wengine watatu awa sio kasaba haki ya watu wengine ni kasaba wao mwenyewe haki yao ay majununi mtu jinie isa mtu jinie na kureboa tasarufa kasaba ruhui kutifa protect ruhui kasani kasaba mara pesa zake tengene takizimaliza takudhulma ruhui maana na ini jisio maana dahagete pesa ningi na kenda kuwa migari ambu numba zitu za kagari na kuo kasayu maana hushikilua pesa zi okay safihi na ini mtu oyo israfu haisi khusurufa pesa wala haisi suku oyo ni na ini sarkari humrebo chimaiza huletula mtu mape mshika pesa zi yesuo ijinie lakini mtu khusurufa pesa jisambuvu ichoaire bila serikali wese ndiku kake maana utioni kwa maana kwa maguani za kalta lakini zintu mabezi haba haba zinana kima maana ukhirlo akuga kama zilozi mapi ya dukani ambo zintu mabezi zilozi ni zintu mabezi sahiroti ziwa lakini sio zintu sku okay chimaliza sharti ya pili ya watu aqida sharti ya kanda kwa ni jaizu tasarruf sharti ya pili ni kwa ni radhi takhkiri hishowa maana umuntu na kuwa chintu ambona kuuzo walwao bakwao wale radhi mujira dieni hadi wala taakulu amwalakum bainakum bilbatili illa an takuna tijaratan an taradhi minkum hadi kwao ni biashara yani ni wale radhi isa hiwe loa hiwa kwa mtu wale radhi mudai takodo takodo khuza i na minu zi kasa iyo madhabu wa shafi'i kila bai'in lazima mtu khukoda okay isa tena لازم كوين رخصبوا غير مكرهين رخصبوا راضين ولا راضي غير مكرهين رخصبوا لكن هجوزا أفاديني مكرهين بغير حقين جامون رخص بلا كوزاتين بغير حق هيسيه بيعك لا يصح بيعه مكره بغير حق لا يصح بيعه لكن كمون رخص بلا كحق كمناني mukrahum bihaqqin muntu khasbila kuzatintu kahaqqi lakin yasihu bay'uhu mithla usiha bay yake kanani kama shuf'a ichiwawe ni shirkanti mapewe na menzao ambowe na muno ambowe na nani ni shirkanti iyo amonumba iyo ni shirkani walwinu isa ye enzege nusu ya numba iyo enze muize muntu mapewe ruhsayo siku ingine khila muntu mbagi haiminawe ni shirka apa misi khisi baanu zeka kao om shirka wako ndiye nuguizo wenawe huwele radhi mtu uyu mtu ahu misi kwa tula numbani ambo kwa ena ni kwa shirka nawe isa wena uhaqi apo kaka madhabu ziko na kaka hadithi madhabu wa shafi'i na madhabu ya hambagi yiko na kutusha madhabu zote shufa ni chintu mani ithibiti yoyo isa takfanya niwe tamambe kamu uzeka kamu chakamba ni uzeka katha we tampa pesa isu isu lazima yiko ila radhi tampa itakuwa numba zima indako ambo ntinzima indako uvila shufa amo yiko ni mtu bai'u mali almadini liwafa'i deni o mtu akubiliwa deni serikali umkhasba kakotola mali huzoa kama na ugari huzoa kenda kuvipilwa wantu deni yao bila yekula radhi na hiyo ingine asichadigo wantu walwao ni shirka
Nei, wana yonti ambo na unumba shirka jada na wanyama hala ambiri itakuwa inana faida kasabu isa numba jada na wanyama hala ambiri itakuwa muna kapata mtana mingi kapata choo itakuwa inana faida mutu choo shtupu hachi mimfi ambo nti chihaba tu walwao ni shirka cha wanyama hala ambiri chigawa icho chihaba taku takuo isa iyo hakadroi khasbua kawanya laki watakhasbua kuza. Lakini chwa ni inti nkuu, chwa nyama hala ambigi, chigawa chimona au ni nkuu takimfa, iyo watakadara khasipuwa kwa awa na awanya tu. Sio imagiza, isa mali kun, isa o ya tatu akide kwa ehu milka, chintu chayna kuhuju. Au maadhuni lehu ambu kwa ehu na ruhsa kuza. Ruhsa la mnaka muziko. Iko mtu kwa ehu na wilaya, faya mtu angalawa na yatima. Pesa zao na zombo zao ndiye zishiko takadira kizuza, lakini takadira kuza mahala ina faida akadir kenda kistomwa sadaka ambu kumpa mtu kuza kama sala hayawana au kenda kuza zombo hizo kupata pesa za iko surufi hayawana ambu kwa ingila kwa uweza kupata fursa kupata pesa nyingi amu wakaa cha mtu kufanya zao wakii kenda gari kenda muuliza na yuhusiha, lakini chiwa suo so chini cha humilko we humilki wala tunao wilaya amo tunao wikala wakaa hukadiri kwa inakuza, lakini iko jambo moja iko chini tumapo da bai'u lfuduli kama madhhabu ya Shafi'i iyo qadim kasa madhhabu ya Shafi'i iko qadim na jadid kaka qadim bai'u lfuduli ni maana ni mtu kta chini cha watu kuza mfano isabe tetega azime kama mtu gari lazima ndi gani menewe ntako safirile chadeni menzao banani kula tileve gari pete gari kuza kagari petu nafsi pete fursa kuza bei kama mara mbili nze peshe mahala uzize pete pesa nyingi sege isa iyo kama madhhabu ya Shafi'i iyo mpia haisihi, lakini kama madhhabu ya Shafi'i ya zamani husiha, lakini husihai ichi omenewe muziza mbe hai khupatile pesa kadha khupatilo gari okhirile chada khirile husiha chwa ize haisihi, lakini madhhabu aljadid isa hata chwa khirile haisihi maana khirile baadaye kuza lazima kienda kurudia bei mara pili.